Mnamo tarehe 18 mwezi Juni mwaka huu, jopo la majaji wanaosikiza kesi dhidi ya Naibu Rais William Ruto na aliyekuwa mtangazaji Joshua Arap Sang lilimruhusu Ruto kutohudhuria vikao vyote vya kesi hiyo na kwamba angewakilishwa na mawakili wake. Hata hivyo, kiongozi wa mashtaka alipinga uamuzi huo na kukata rufaa inayoshughulikiwa na jopo la majaji wa rufaa. Huku uamuzi wa mahakama hiyo ukisubiriwa, jopo hilo liliziruhusu nchi tano za Afrika kutoa maoni yao kuhusu hatma ya Ruto iwapo ahudhurie vikao vyote au la. Nchi hizo ni Tanzania, Rwanda, Burundi, Eritrea na Uganda, ambazo zinasisitiza kwamba Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake wanaokabiliwa na mashtaka wapewe nafasi ya kutekeleza majukumu yao ya kikatiba, na kwamba ikiwa hawataruhusiwa kutohudhuria vikao vyote, basi Wakenya watakuwa wamenyimwa haki ya kupata huduma kutoka kwa viongozi wao. Nigeria na Ethiopia zilitaka kuhusishwa kwenye kesi hiyo, lakini ni rasmi sasa kwamba ombi lao limekataliwa na jopo hilo la majaji wa rufaa. Na hayo ya kijiri, mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai amewasilisha ombi kwa jopo la majaji wanaosikiza kesi dhidi ya Ruto na Sang la kutaka ahusishwe kwenye shughuli ya kujadili athari za Kenya kujiondoa kutoka mkataba wa Roma kwa usalama wa mashahidi. Muigai amesema angependa kuelezea msingi wa maazimio ya bunge la kitaifa na bunge la Senate. Wiki jana kikao cha kesi dhidi ya Ruto na Sang kilisimamishwa kwa muda ili kujadili swala hilo na jinsi ya kuwalinda mashahidi. Wakati huo huo, kikao cha siku ya Ijumaa kitajadili iwapo shahidi wa kwanza ataendelea kuhojiwa Ruto asipokuwepo mahakamani. Alex Chamwada, Citizen Nipashe.